Majeruhi watatu ambao wa ajali iliyoua watu 10 katika eneo la HZ kwenye barabara ya kuelekea Eldama Ravine katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamepelekwa katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi mjini Eldoret kwa matibabu. Kwa mujibu wa polisi, matatu walimokuwa wakisafiria ilibingiria mara kadhaa na kuua watu 8 papo hapo, huku wengine wawili wakifariki walipokuwa wakipelekwa hospitalini. Hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu pembeni hapa, John Wanyama. Bado unafikiri huko katika eneo la tukio? Sasa sijui ni yapi yanayojiri, wenyeji wanasemaje kuhusu barabara hiyo? Je, ilikuwa na ubovu iliyopelekea matatu hiyo kuanguka, ama kitu gani kilipelekea ajali hiyo kutokea? Naam, Nimrod, hicho ni bado wakaazi hapa wanafikiria na kutafakari ni vipi wataweza kutegua, lakini kufikia sasa wakaaji ama wenyeji hapa wameweza kukutana hapa, wameweza kuanza kufanya mikutano kufikiria ni lipi ambapo wataanza mipango ya mazishi kwa wale ambao waliweza kufariki. Nimeweza kuzungumza pia na afisa mkuu wa hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi, anasema kwamba majeruhi ambao waliweza kupelekwa katika hospitali hiyo, mmoja aliweza kufanyiwa upasuaji wa kichwa na amepelekwa katika chumba cha ICU, na kuna mwingine ambaye kwa sasa anaendelea na upasuaji ambapo tunaambiwa kwamba mikono yake iliweza kuvunjika kabisa, na mmoja aliweza kutipiwa hapo jana na akaruhusiwa kwenda nyumbani. Na hapa vile unaona ninao wakazi hapa ambao tungependa tuzungumze nao, Nimrod, yale ambayo majanga ambayo yameweza kupata. Chief, wewe umeweza kupoteza pia manaibu wako wawili katika ajali hii. Je, ni nini kiliweza kutokea, na kama tafadhali naomba uweze kutoa kofia tuweze kukuona vizuri. Basi kwa hivyo mimi niseme tabu ya hii barabara ni kona mingi, na hakuna signpost, na kupeana mambo ya contract ni substandard kwa watu wa contract. Kwa hivyo mimi nashukuru watu wa media kwa kufika hapa mara moja, na waongozi kutoka mchumba hapa na women rep bado sina ngoja na hawa bado baada ya wiki mbili barabara inabomoka. Waya machache, mimi nasema poleni. Asante. Chief, ni watu wangapi hasa wameweza kufariki, kwa sababu tunaambiwa ni watu wa hapa karibu tu ilikuwa imesalia? Ile jana ni watu 12 kumi na moja vibunde ilikuwa mtu mmoja na kwa lori na dereva. Wote ni karibu watu 16 ambao wenye. Nimrod, wale watu 16 chief anajaribu kukuelezea ni kwamba jana watu 11 waliweza kupoteza maisha, na mahali papa hapa pia kuna ajali nyingine iliyotokea ikaua dereva pamoja na mtoto wake. Nyinyi kama madereva, ni nini hasa shida ya barabara hii, na nini unafikiri iliweza kusababisha ajali ya jana? Naam, mimi ni Andrew Kimelikipto, mudumu wa Eldoret Metke Mbaga Ravine. Kilichosababisha hii ajali haijajulikana vizuri ni nini, lakini tunawazia kwanza pengine ni road signs, njia imekuwa na bottles na hii miunuko makona ya hii njia.